Onesmo Sangalali na hii ni Global TV. Marekani yaitikisa Yemen huku watu wakiripotiwa kupoteza maisha. Waziri Mkuu wa Israel Benjamin Netanyahu aapa kuendeleza vita Gaza licha ya upinzani mkubwa kuwepo nchini humo. Yemen imeshuhudia moja ya siku zake za umwagaji damu mkubwa zaidi kwa kipindi cha hivi karibuni baada ya mashambulizi ya anga yaliyofanywa na Marekani kulenga bandari ya mafuta ya Ras Isa inayodhibitiwa na waasi wa Houthi na kusababisha vifo vya watu takriban 80 na kujeruhi wengine zaidi ya 150. Taarifa kutoka vyombo vya habari vinavyounga mkono kundi la Houthi zimethibitisha idadi ya vifo hivyo na majeruhi na kueleza kuwa wengi wa waliolengwa walikuwa wanafanya kazi wa kiraia waliokuwa katika eneo la bandari wakati mashambulizi. Hili linatajwa kuwa ni shambulio baya zaidi kuwahi kufanywa na Marekani dhidi ya maeneo yanayodhibitiwa na Houthi tangu operesheni zake zilipoanza Machi mwaka 2025. Kwa mujibu wa taarifa ya makao makuu ya jeshi la Marekani, mashambulizi hayo yalilenga kudhoofisha vyanzo vya kifedha vya Houthi, wakidai kuwa bandari hiyo ya mafuta ilikuwa ikitumika kufadhili shughuli zao za kijeshi na kushambulia usafiri wa kimataifa katika bahari ya Sham. Hata hivyo, kundi la Houthi limelaani shambulio hilo na kulitaja kuwa ni uhalifu wa kivita, huku viongozi wa kundi hilo wamesema kuwa bandari ya Ras Isa ni mali ya kiraia inayotegemewa na wananchi kwa mahitaji ya mafuta, na kuongeza kuwa shambulio hilo limewalenga raia wasio na hatia. Katika hatua ya kujibu mashambulizi hayo, wa Houthi walirusha makombora kuelekea maeneo yanayodaiwa kuwa ya Marekani na Israel, hali iliyozua taharuki katika ukanda huo ambao tayari unakumbwa na mivutano ya kijeshi na kisiasa, hasa kutokana na vita inayoendelea ukanda wa Gaza. Katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa Antonio Guterres ameelezea wasiwasi wake mkubwa juu ya ongezeko la ghasia na kuwataka wahusika wote kuheshimu sheria za kimataifa za kibinadamu na kuchukua tahadhari kubwa ili kulinda maisha ya raia. Mashambulizi haya yanakuja wakati Marekani ikizidi kushiriki kwa kiwango kikubwa katika mzozo wa Yemen kwa lengo la kukabiliana na vitisho vya Houthi dhidi ya meli za kibiashara katika bahari ya Sham na kusaidia washirika wake katika Mashariki ya Kati. Kwa sasa hali katika maeneo ya Ras Isa bado ni taharuki, huku juhudi za uokoaji na uokozi zikiendelea katika hofu ya mashambulizi zaidi. Jumuiya ya kimataifa inatakiwa kuchukua hatua madhubuti kuzuia maafa zaidi na kurejesha hali ya utulivu katika taifa hilo ambalo tayari limeteseka kutokana na vita vya muda mrefu. Israel haijaondoa uwezekano wa kuvishambulia vituo vya nyuklia vya Irani katika miezi hivi karibuni, licha ya Rais Donald Trump kumwambia Waziri Mkuu wa Israel Benjamin Netanyahu kwamba Marekani kwa sasa haiko tayari kuunga mkono hatua kama hiyo, kulingana na afisa mmoja wa Israel na watu wengine wawili wanaofahamu swala hilo. Maafisa wa Israel wameapa kuizuia Tehran kupata silaha za nyuklia, na Netanyahu amesisitiza kuwa mazungumzo yoyote na Irani lazima yaongoze kwenye kuvunjwa kabisa kwa mpango wake wa nyuklia. Wapatanishi wa Marekani na Irani walifanya duru ya pili ya mazungumzo ya awali ya nyuklia mjini Rome jana Jumamosi. Katika miezi iliyopita, Israel imependekeza kwa utawala wa Trump machaguo kadhaa ya kushambulia vituo vya Irani, ikiwa ni pamoja na baadhi ya chaguzi zenye muda uliopangwa mwishoni mwa masika na majira joto, vyanzo vilisema. Mipango hiyo inajumuisha mchanganyiko wa mashambulizi ya anga na operesheni za makomando ambazo zinatofautiana na ukali na ukubwa na zinaweza kuchelewesha uwezo wa Tehran wa kutengeneza silaha za nyuklia kwa miezi michache tu au mwaka mmoja au zaidi, vyanzo vilisema. Gazeti la The Times New York liliripoti Jumatano kwamba Trump alimwambia Netanyahu katika mkutano wa White House mapema mwezi huu kwamba Washington ilitaka kuweka kipaumbele kwenye mazungumzo ya kidiplomasia na Tehran na kwamba hakuwa tayari kuunga mkono shambulio dhidi ya vituo vya nyuklia vya nchi hiyo kwa muda mfupi. Na Waziri Mkuu wa Israel Benjamin Netanyahu ametangaza kuwa operesheni za kijeshi dhidi ya ukanda wa Gaza zitaendelea kwa nguvu zaidi licha ya upinzani unaoongezeka ndani ya Israel na mashinikizo ya kimataifa kuhusu hali mbaya ya kibinadamu katika eneo hilo. Netanyahu amesema, hatuna chaguo isipokuwa kuendelea kupigana.
Katika hotuba yake iliyorekodiwa mapema, Netanyahu alisisitiza kuwa Israel haina chaguo lingine bali kuendelea na vita dhidi ya Hamas itakayosambaratishwa kabisa. Alikataa pendekezo la Hamas la kusitisha mapigano kwa masharti ya kuachiliwa kwa mateka waliobaki, akisema kuwa kukubali masharti hayo ni sawa na kukubali kushindwa. Tangu kuanza kwa vita mnamo Oktoba 7 mwaka 2023, zaidi ya watu 51,000 wamepoteza maisha katika ukanda wa Gaza, wengi wao wakiwa ni wanawake na watoto. Katika mwezi uliopita pekee, zaidi ya watu 1,600 wameuawa kutokana na mashambulizi ya anga ya Israel. Mashambulizi haya yameharibu miundombinu muhimu na kusababisha uhaba mkubwa wa chakula, maji na huduma za afya kwa wakazi milioni 2.4 wa Gaza. Ndani ya Israel, upinzani dhidi ya vita umeongezeka. Maelfu ya raia wakiwemo wanajeshi wa akiba na marubani wa kijeshi wameandika barua ya wazi wakitaka kusitishwa kwa vita na kuanzishwa kwa mazungumzo ya kuachiliwa mateka waliobaki. Kundi la Breaking of the Silence limeeleza kuwa zaidi ya wanajeshi 10,000 wa akiba wamekataa kurejea vitani, wakieleza kuwa vita hivi havina malengo ya kisiasa bali ni kisasi dhidi ya Wapalestina. Wakati wa shinikizo la kimataifa dhidi ya Israel limeongezeka, Umoja wa Mataifa na mashirika ya haki za binadamu yameelezea wasiwasi wao mkubwa kuhusu ukiukwaji wa haki za binadamu na hali mbaya ya kibinadamu katika ukanda wa Gaza. Mahakama ya Kimataifa ya Uhalifu ICC inazingatia uwezekano wa kutoa hati ya kukamatwa kwa Netanyahu kwa tuhuma za uhalifu wa kivita. Hamas imetangaza kuwa hatima ya baadhi ya mateka wakiwemo raia wa Marekani na Israel haijulikani baada ya mashambulizi ya hivi karibuni ya Israel. Familia za mateka hao zimeendelea kutoa wito kwa serikali ya Israel kutanguliza mazungumzo ya kuachiliwa kwao kabla ya kuendeleza mashambulizi mengine zaidi. Na jeshi la Lebanon limetangaza kuwa limefanikiwa kuzuia shambulio la roketi lililokuwa limepangwa kuelekezwa nchini Israel baada ya operesheni ya kiusalama iliyofanyika karibu na mji wa bandari wa Sidoni kusini mwa Lebanon. Katika taarifa iliyotolewa hii leo Jumapili Aprili 20, jeshi hilo lilieleza kuwa wanajeshi walivamia nyumba moja katika eneo la Zahurani ambapo walikamata rocket na vizindua rocket na kuwakamata washukiwa kadhaa waliokuwa wakihusishwa na njama hiyo. Washukiwa hao sasa wampelekwa mahakamani kwa sheria kwa ajili ya uchunguzi zaidi. Tukio hili linakuja siku chache baada ya jeshi la Lebanon kutangaza kuwakamata watu kadhaa wakiwemo wa Palestina waliotuhumiwa kuhusika na mashambulizi ya rocket dhidi ya Israel yaliyotokea mwishoni mwa mwezi Machi. Mashambulizi hayo ya awali yalisababisha mashambulizi makali ya anga ya Israel dhidi ya maeneo ya kusini mwa Lebanon. Kundi la Hezbollah limekanusha kuhusika na mashambulizi hayo ya mwezi Machi. Katika tukio jingine lililotokea siku hiyo hiyo, ndege isiyo na rubani ya Israel ilishambulia gari katika kijiji cha Kowhat Harriet Al-Siad kusini mwa Lebanon na kuua mtu mmoja, kwa mujibu wa shirika la habari la kimataifa la Lebanon. Tangu kusainiwa kwa makubaliano ya kusitisha mapigano kati ya Israel na Hezbollah mnamo Novemba mwaka jana, hali ya usalama katika mpaka wa kusini mwa Lebanon imeendelea kuwa tete. Pande zote mbili zimekuwa zikishutubiana kwa kukiuka masharti ya makubaliano hayo, huko Israel ikifanya mashambulizi mara kwa mara dhidi ya maeneo ya Hezbollah na kusababisha vifo vya raia na wapiganaji wa kundi hilo. Waziri Mkuu wa Lebanon Najib Mikati amelisifu jeshi la nchi hiyo kwa hatua yake ya kuzuia shambulio hilo, akisisitiza kuwa serikali ya Lebanon itaendelea kuchukua hatua madhubuti za kulinda usalama wa taifa na kuzuia nchi hiyo kutumbukia katika mzozo mpya wa kijeshi na Israel. Kwa sasa uchunguzi unaendelea ili kubaini mtandao mpana wa watu waliopanga mashambulizi hayo, huku jeshi la Lebanon likiahidi kuendelea kuchukua hatua za kuimarisha usalama na kuzuia vitendo vyovyote vinavyoweza kuhatarisha amani ya nchi hiyo. Na kituo cha televisheni cha Al Arabiya kutoka Saudi Arabia kimeripoti kuwa jeshi la kijeshi la harakati za Hamas ambalo linajulikana kama Izz ad-Din al-Qassam Brigades limefanikiwa kuajiri vijana wapatao 30,000 kutoka ukanda wa Gaza kwenye kipindi kisichotajwa rasmi lakini kinachodhaniwa kwa cha hivi karibuni kufuatia kuendelea kwa vita kati ya Hamas na Israel. Kwa mujibu wa ripoti hiyo, vijana hao walifundishwa kwa siri na baadaye kupatiwa mafunzo ya kijeshi katika kambi maalum zilizojengwa kwa siri kubwa ndani ya maeneo ya Gaza. Mafunzo yaliyopewa yanatajwa kuwa ya kiwango cha msingi, yakilenga zaidi katika mbinu za mapigano ya kijanja,
maarufu kama Watfare, matumizi ya maroketi ya kienyeji pamoja na upangaji. Hivyo ripoti hiyo ya Al Arabiya inaeleza kuwa licha ya idadi hiyo kuwa kubwa, walioajiriwa na kufundishwa, kiwango chao cha uweledi wa kijeshi ni cha chini ukilinganisha na majeshi ya kitaifa au yenye ujuzi wa hali ya juu. Mafunzo hayo hayahusishi matumizi ya vifaa vya kivita vya kisasa kama vifaru, ndege zisizo na rubani za kivita, wala operesheni za kijeshi za kiwango cha juu kama ilivyoonekana kwa majeshi kitaifa kama IDF, jeshi la ulinzi la Israel. Uajiri huu wa maelfu ya vijana unatizamwa na wachambuzi wa masuala ya kisiasa na kijeshi kama mkakati wa Hamas wa kuongeza nguvu za ndani, hasa wakati huu ambapo mapigano yanaendelea na maelfu ya wanajeshi wake wamejeruhiwa au kuuawa katika mazingira ya Gaza, ambapo fursa za ajira na maisha bora ni haba kutokana na mzingiro wa kijeshi na kiuchumi unaendelea kwa miaka mingi. Baadhi ya vijana hujiunga na vikundi hivi vya kijeshi kwa sababu mbalimbali, ikiwa ni pamoja na uzalendo, kutafuta kinga dhidi ya mashambulizi au hata kama chanzo cha kipato. Ni muhimu kufahamu kuwa Hamas pamoja na jeshi lake la Eid al-Qassam Brigade limeorodheshwa kama kundi la kigaidi na mataifa kadhaa duniani ikiwemo Marekani, Umoja wa Ulaya, Canada, Uingereza na mataifa mengine. Hii ina maana kuwa shughuli zake, ikiwa ni pamoja na mafunzo ya kijeshi kwa vijana, zinaangaliwa kwa ukaribu na jamii ya kimataifa, hususan kwa kuzingatia athari na mustakabali wa amani katika eneo la Mashariki ya Kati. Hadi sasa Hamas haijatoa tamko rasmi juu ya taarifa hiyo, na kuwa taarifa hiyo haijawekwa bayana tarehe halisi ya kuanza kwa uajiri huo. Haijafahamika iwapo idadi hiyo ya vijana ni sehemu ya operation mpya au ni mkusanyiko wa vijana walioandikishwa kwenye kipindi cha miezi au miaka kadhaa iliyopita. Hata hivyo, taarifa hiyo inaibua maswali kuhusu kuelekea vita unaoendelea Gaza na athari zake, pamoja na vizazi vya vijana wanaokuwa katika mazingira ya vita vya kudumu. Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.